Ah, o Cine Chique é stupid. Basi useme tu kweli. Bibi niko na yeye ni Miriam peke yake. Ani Miriam. Si unaona hata umekubetray. Sasa huyo ni bibi yako. Unaona? Niki nenda kwa nyumba, I'm taking my things na rudi. You cannot live forever, bro. Naje mzito. Oya. Kiasi tu. Unaweza tusaidia pale hapa tafadhali? Okay. Hata wewe madam tu. Ja tu niwaonyeshe hapa dakika moja si kwa ubaya. Sitaki kuweka kwa jua ndio maana nimewaambia kama mnaweza nisaidia. Sisi ni content creators. Tunatafuta ma subscribers mazuri. Maybe umeona sura yangu pale. Ama I'm far from being no. Umeona sura kama hii pale. Hata ikiuza motora around. You've never. Ama umepata ama umeona mara. Are you a fan of TikTok? Either of you? Yeah, TikTok. Yeah. Uweze kuwa fan of TikTok mojone sura. Kwani mnaona nani TikTok man? Unajua Willy Paul? Willy Paul nani amjui. Na nani amjui pia. Watu ni wengi TikTok. So, hadi mume niona. Uko na followers wangapi TikTok? Kadhaa. Kadhaa ni relative. Unajua na numbers. Na numbers. At least they were, wanafika 1,000. Yeah. 10,000? Yeah. Tia bidi. Wepi kuna followers TikTok? Ah, TikTok sijako juu ya kazi hapa na pale. Oh, sasa acha mimi nikuonyeshe channel ni gani. Subscribe yet, isiwa waste your time. Very popular channel. Naona jina? Comrades. Hamjasikia Comrades Flavor? Hamjasikia. The only flavor in the city. The rest are spices. Mwepo mkifiza tuma spices. Hamjasikia. Na mnaishi Nairobi? Kutu Nairobi. So, unazate subscribe wanya. Mnafika CBD? Okay, mazuri gani kwa CBD bwana? Ta mimi mnaitie CBD. Mkutembea tu kidogo. Na season. Na seeds ama small seeds. Seeds huyo. Bibi yangu bana. Hapana maboys. Kwa Nairobi mmebuku wa sana bana. Sisi. Hebu tuone pete. Pete ndio imebaki. Huyo si wako bado. Kama pete si. Huyo si wako. Kena tutembea tu pamoja hivi. Bro, hiyo ni kavya tata wa baba utawa. Bora. Tushasile. Umesile na nini. Na nini. Tutasile tu very soon. Subscribe. Unaona pap na finya. Sasa utakuwa unaweka bell hizo the rest utajionea tu. Mimi acha ni subscribe na yako tu tafadhali pia. Yangu. Atu tu support. Najua uko na watu hata TikTok. Sasa hata umesubscribe hata just. Ndio nataka kuexplain hata usikue na wasiwasi. Oh. Na leo ni Friday. Ukisikia flavor hata natoa leo mnaweza shtuka. Ndio maana watu wanapenda channel. Juu Friday kama hii unaweza angukia nyama choma na wine. Unakunywa wine? Ni kitu tunaweza watch pamoja. Ukunywi wine? No, now I don't. Oh, for I now. I don't consume alcohol kwa sasa. Unakunywa nini yenye unaweza taka? Na nyama choma. Nyama choma hivi. Na soda kubwa madia ba. Coca-Cola. Ukunywa ya ukweli? You must be lucky. Congratulations. Your story, I owe you lunch. Sawa. Na mimi nimepata pana mimi. Na mzee anakunywa. Anakunywa zimba. Kidogo tu occasionally. Sana. Kukunywa ni kukunywa ina occasional. Kukunywa unakunywa. Kuna difference ya mlevi wa kila siku na mlevi wa siku moja kwa wiki. Bado ni liver inachoma. Wa kila siku ni the addiction. Kuna addiction. So generally by the way si ufanye hivi. Our job sana sana from the word to Comrades Flavor. To educate, to entertain, to empower, but most importantly, today is a Friday, watu nakuja na team, tukikutana na watu. Tunaweza sema kama sasa inaongelea nyama choma. After the best thing umeniambia ni mama. I can't decide, I surprise you with something hii weekend. Mkumbuke nao hii channel. Kama good luck. Maybe Mungu tu amewasaidia leo mmepita hapa. Niseme nikitoka nyama choma. As I will appreciate new people. Okay, nice. But nyinyi pia mnaniachia kama 5 to 10 minutes na nyinyi. Hata mnaweza ambia watu wa subscribe. Mami amesema kwa TikTok niko sure watu watamsikiza. Okay. Akiambia watu kama 5,000 wa subscribe si umetusaidia. Wewe pia uko na marafiki niko sure wewe si mtu tu hivi hivi hapa kwa ground. Bila nakuona niko sure uko na mafans hapa nje. Tunasema mtu jenge subscription. Watu wasaidiane. Mimi ni wa wish well hata naweza sema mchukue Uber hadi tao sahi.
never know watu wangukia. Tuende kwa ile shed ni kiwa explain ya hizi vitu. So hii ni channel imenawiri hadi vile tunaongea sahi. Ruta me subscribe hapa ndio maana nashanga kwani mnaishi nchi gani? Na the president. Si ndio? Baba mwenyewe ame subscribe hapa, it's something. For real amjaisikia hata fununu kama hiyo, hata some of your best friends ama enemies hawajai waambia vitu kama hizi. Then you have a long way to go. You have a long way to go. Tunaweza simama hata hapa. You have a long way to go. Simame tu na huku. Kwa mimi ndio ukwe mrefu kama mimi, simama tu hapa juu. Naenda mfupi. Si semi wewe ni mfupi. Kuja hadi huku juu tu. Na nikianguka hapa ndani. Labda you fall to in love na bwanako, lakini huwezi anguka kwa mimi. Yeye alishafanya kitambo. Yeye alishafanya. Actually ako in love. Yeah. And your man is like water. Oh. And you are in love with it. But you guys look sharp. Vindo huwa mna dress daily ama leo ni special occasion na mtaki kusema. Okay, niko na ambianga. Ama leo nenda kupropose. Ambianga if you get a good wife. This all you know na. A clean wife, mtu anajua kuvaa, anakuvalisha. Kwanza kuji hivi wa kuona vizuri. Kesi kumoja bibi akai kukuacha. Kuna mtu atakuwa naona video aseme. Ni kuhook pale. Wow. Lakini kitu nzuri niko na bibi. So wastana tu atapata. How many anniversary ama love day service pamoja? Love commemoration anniversary. Zine kwa ngapi bibi? Three. Yeah, I've been together for Three. Three. Oh. Yes. 3 years together. Yeah. What can you, what positive thing can you say about your husband before the family? Hata usimame, nataka ndio kila mtu aonekane. Mami kuja juu kidogo hapo, then mkubwa katikati kabisa. Sitaki mtu akose kuonekana. First of all, what positive things can you... Nimsem responsible. Umsem him to responsible. He's caring. He cares about his family. Mimi na mtoi. You have a kid? Yeah. Ulikuja naye ama ni wake? Yeah. Ni wangu sana. Tuko pamoja for 3 years. Wewe anza game 1-0. Lazima sasa una. We have a 1-year-old kid. Na unaweza anza 1-0 na baadaye. Yeah, hapana. Tuko na mtoi. Na huwa ana show love. Alafu kuna humor nyingine. Mimi tu ndio naweza understand. Najua naweza sema kuna humor but labda ni humor. Mami tu wewe tu unaweza understand. Unajua kuna terminologies watu hutumia. Sasa wengine huziita humor. Tumi upenda na is responsible. Is a responsible person. Tell me, just be honest. Sitaki watu niambie many women kipata. Is he responsible? Does he provide for the family? Yeah, he provides for the family. 100% you're good. Are you this type of women in your apartment? Wewe uni uninunulia tu, you don't remember my nini fully and hata anaenda an extra mile. So you appreciate. I appreciate you. Thank God you found the man you ever wanted. And you are proud. Yeah. I love that. Thank you, man. If your wife can say something about you like that. Thank you, man. I hope mine pia anasema pad. Yeah. What about her? What can you say? Como so, like, she's generally, she's a good woman, beautiful when you're born. And then, beautiful, ningenuna, if you get a good day, for example, umewa. Niambia tu wewe. Ndio mimi nikwambia. Ukitafuta bibi kama ujawa bado, tafuta bibi anakupikia. She is a very good cook. Utamkunita. Anaweza sema labda anapika tu mawaru zingine. Bana, she is a very good cook. Kwanza chapo zake. Chapo yake nani tamu. Kwanza ukiamkia mkasubuhi kabla aende kazi. Yeye na mamako nani upika vitamu? She's the one. Thank you kunikona. Your mom is very poor in cooking. No, she's not poor. She's not poor. It's only that. Yeye ni wangu. She's easy kadu kwa mamangu. Lazima nitafute mpishi mwingine bora. So, nikabidi. Nitafuta yeye. Easy kadu kwa mwanamume nikae kwa mamangu. Naelewa. So, that's it. She's a very good cook. Apart from all this good that you do, what do you hate about him? Yenye unaweza tamani ya change. Mtu hayuko organized. Na vina naka neat. Ako neat, yeah, outside, but anezafungua toothpaste. Anezafungua toothpaste, ache open. Like, ama atoe tunguo. Achanisho na uko. Like, everything scattered. Hayuko organized. Taju kweka vitu penye zinafaa. Si umkazie. Hapo napo nakata. Hapo napo nakata. In fact, even flushing the toilet, I'm flushing. So, I have to remind you. Oh, no, Nairobi, I'm flushed. Imagine. I have to remind him flash. Zi, but saa zingine hizo tu zingine niko ni si sana. Ni saa zingine ile one. Poop, si ati yake. Kwa jua ndio na sawa. Ni ile one. Once kila saa unaona. But
She's a good if she does that. Ndio maana nilimuoa. Huu namchukia ni. Ah, kitengo cha flash tu. Ah, bana. Mbaya ni hata watu wa flash tu. Kama ni maji hamna. Azi maji iko na. Maji iko huko. Anasahau. Mama mwamu umetoka kwa flying toilet. Hujazoea hii. Ah, sisi tulishatoka huko. Sijui mbona sasa mali tunaishi hapa. Kuja basi. Unaona kana zanguka. So the one thing that I write about her ni ile unaona mtu akiwa kwa nyumba kama mwanamke she has to be open to a man unaona atavaa miniskirt atavaa kitu na expose unaona unaelewa lakini sasa this time unapatanga kuna mabishi wangu wanakuja kwa nyumba mabishi atakuja hata kama akoja kuambia najua tu ni weekend uko kwa nyumba so atakuja tu hivi ampate tu hiyo na yeye badala change ata maintain tukuka tu hivyo. So that's one thing that I did hate about her. Hey, na complaining kitu kila saa, but... Yeah, you are. Sikuna kitu nafanya. Ni wangu, nishamuna kwa nyumba. Niulize honest question. Mkipata mtu hiju, watu wengi wanaweza ona kama young couples. Did you plan for it, ama boom? I'm pregnant. Initially... Chema mindi, anakwanga na you. Initially, kwa planned, lakini sikujua it was so important, so essential, venye niliipata. So tukianza tuko tumepangia but venye ilikuja it was a blessing. Watu wengi many young female anauliza end up being single mom because they entered marriage because of kids ama they didn't know what they were entering. Yeah. Sasa boom, how has kids affected your relationship negatively, to be honest? Because hizo ndio frustrate mwanaume. Kwa vile unapata mtoto, kaa huku jipanga, na ulizoea kusave, saa hizi huwezi save. But unajua tu sasa, mi hata sikuchukulia vibaya, mi sisemi nimeniaffect negatively, juu the mtoto mwenyewe anakuwa motivation, unaona. Nikitoka hivi nile kazi najua, mtu inajuku na mtu anafaa kukula mahali, unaona. So sisi enda tinde pale hivi nilege, lazima ni put effort. So mi kwangu mi naona tuko tu sawa. It's an advantage pia kukua na familia mapema. Unaona? Juu mta grow pamoja, si yule mtu atakuja baadaye anze kusema oh, anze kukuletea shida pale. Kama mami akuje katikati. Sawa. Kama ulikunywa kitu asubuhi. Hapana, mimi I have something about moving water. All moving waters. Pole anakuwa na hiyo phobia. She's water phobic. Ile kitu nye, mimi nasema tu positively kila kitu, unaona? Huu mtu amekuja tu na kitu positive. It's a blessing, unaona? Karibia basi. So atakama hakuna maji. So atakama tuko tumepanga. Yeah, it is just okay. Mimi nasema tu ni sawa. This is what God has given me. Let me take it. Unaona? Na maisha gani? It's a sweet thing, unaona? Yeah, it's a good thing. It's a good thing, but kuna challenges pia. Kama ndio nione kama nitaingia. It's a good thing. Challenges ni kidogo. Unajua kila kitu kuna challenges zake. Kuna ups and downs. Hizo downs ni gani sana? Kuna siku mtaelewana complete na mtaelewana. But mna solve to mambo. You forge ahead. Wow. Alafu pia mtakosana na watu. Most of my friends, like I had a lot of friends. Most of them tumekuwa distant since I ni waulize one last question to you. Between men and women, juni mko married, mi siko married. Now you have friends who are women, you have friends who are men. Because when you're married, now you have married friends. Sindio? Yeah. Ni kina nani wanawe wa shirati sana kwa marriage? Kwa relationship. Kwa marriage. Kwanza niliambiwa married people cheat more than our married ones. Single people are worse because wanatembea everywhere. Kwa sababu, kisha pata responsibility ni hivyo. Pata responsibility ni hivyo. Una, unafaa kujua ukiingia kwa marriage kama mwanaume ama kama mwanamke. Utaenda tu kila mahali. Kama ukiingia kwa marriage kama mwanamke ama mwanaume, unafaa kujua ndo nimechagua, unaona? Sifai kuona something better out there. Ya mami, tuombe ukweli, tuwacha tu story ya jamu. Karibia tu hizi ni kambia. But men, sana. Unataka kuniambia, umekana this guy kama baba stuwa kuja na Range Rover Sport. Hata 2015 tu. Umeku slap na few dollars. Ukoshu utambia umu na umu kwa siya. Mimi nimeona hata watu wakuna. Na depend hizo few dollars ni ngapi. Inaweza kuwa hata ni $10 na you have more. Sindio? Share with my love, sindio? Women can lie. Have you ever flattered with a man when you are in marriage?
Well, I won't say yes, but you need to happen to specify. But your flirting is close to cheating. It's not cheating. It is cheating. Like, in fact, out is all. Kuna always kuna watu utaona na uko some people no. Have a kuna bro ongea nayo kuna bro atani kwambie unaona yeye mwenyewe ku flat inaweza kuwa shida unaona but the moment umepata naye umeanza kumongelesha she's not like responding back ama anafuna flat na she's hiyo si hiyo simba unaona shida ni go ahead si ni mbaya sasa hiyo ni kucheat sasa hiyo hata mimi siwezi vumilia let me tell you something unaona ukishapata mtu huyu hizo vitu zingine zote nikukudea saa hizi ati tuangalie ni simu. Yeah. Ngona mtoi. Ukena mtoi, ukena mtoi. Nieke 10 G's chini. Iyo mbuzi mkitaka mtajinunulia. Nyama choma mkitaka mtajinunulia. 10 G's chini niangalie simu kama whatever you are talking. Hizi vitu simeona YouTube. Whatever you are talking is what you are practicing. Kuangalia tu simu hizi, messages. Yeah. Sure, nani risky? Sure. Na kwanza kuna jamaa aliniambia kuna dem atakosa mbaba z Nairobi. Wallahi. Sijui kwa nini. Kishapata mtu hivi everything else. Mimi sidani jumii kila time. Everything else. Alafu ni simu to confirm. Mtu ana nini? Ni mtu ana provide. Sasa why should I go out there? Do you think people cheat don't provide? Simaskianga ma anti wa hari. Anti wa hari. Wale wa kileleshwa na love ndo nuko. Si wako na mabwana? Aha. Si wewe. Si wana cheat na vijana. Ndio kuna nini? Kuna kitu anatafuta. Nini? Unadhani wanatafuta nini? Yenye uwezi tafuta. Me I have a family, so I don't. See, wako na family pia. Wewe. Tumekuweke nini ni tuaje? Ni kodi yenye. Unasema tuko tu sawa si Daniel kama kuna mtu ana cheat kwa marriage. Ma bebu na cheat. Unadhani atakwambia yes baba mchini. Unajua sasa ukimwambia umeweka 10 G's hapa. Anaweza tu sema hata ki manage hiyo. Okay, una cheat ndio tu nini. Ndio tu save time. Motherhood ni. Aleta hata ya boy ni shike. Ni siku ya tio. Motherhood imenifunza vitu mingi sana. Like, you should not cheat. Not you should not. You're just responsible. You love your family. Kitu mtu hii na yeye unapenda nani mo? Hii ni different because hii ni kuna affection na kuna love kwa mtu hii. Yeah. Ni different. Like, it's okay na mtoto ni ngumu sana uchitu. Mboni kwe ngumu. Ikilete makili ya mwanumi nafakuwa kwa mtu hii na mwana na bibi yake. Na kuvile utawatafutia, unaona. Adi saizi tukwa hapa nje nafikiria tusa mtu ya kusawa. Bebe ya kusawa. Amekula. Sata mini kiwa mbali tu. Hiyo ni nakuanga akili. Bibi ya kwa aje, mtu ya kwa aje. The good thing with you so far, you are honest in messages. I take my time. Yeah, take your time. That's right. Take your time. You are allowed to sweat. Hata mimi ningekuwa wewe ninge sweat too. Yeah, then there what's up? Bro. Na ngai na password data. Stay strong. Any moment from now, it's going down. Get over la tata meka kiko what's up? Nani? Yeah. Ami najua ni treat, najua toko sana. Umepiniwa, how do you feel? Na feel fit, ndio maana nakwambia sasa cheat ni kama yes ha. Nani yeye? Nimekwambia ni pete imebaki. To seal. Na seal me soon. To seal it. Okay, so ni ndio pesa tunatafuta sasa ya harusi. Tutowaita nyinyi wote mkuje mshuhudie. Sikie bro, vile watu wanapenda huko nje kwa sababu. Ile chochote peno bado ni mpya bado unaona hata vile mnachata. Nasema hiyo 10k bado iko. Like 3k, 3 years to 3k na kile tu pesa. 3 years ni mingi. Alafu imagine you have a kid. Oh,
bado naona tu morning love, morning love. Sasa mbona mnatextiana na mnaishi pamoja? Mmoja anaenda kwa job. Ziona sana nikitoka. Sasa akifika kwa ofisi hivi anakuta explain. Sometimes hayuko nyumbani. He works in Nakuru. So you don't work here? I don't work here. Nakuja like twice. Una bibi uko Nakuru bro? Ah, hapana. Bibi yangu ni mmoja peke yake. Kwa nini usiende na yeye Nakuru? Ah, sasa hapo ndo tulinunua nini shamba hapo ndo tumeanza nini naona. Alafu mimi ku move na mtoi. Wow. Inakuwa ngumu. Nimezoea Nairobi. Sasa hapo tulipata ploti, tukanunua sasa hivi. Progress tu pole pole. Nitafute squad, tutashtuka hapa. Akisema you are the first one to make me squat, not even my husband could do it. Hapana. Sidhani anaweza fanya hivyo, sio mimi. Mimi peke yangu ndio. Sidhani anaweza squat. Na mwingine. Mimi nilipata hiyo kwa bibi yangu. Si sasa sijaoa tangu nipate hiyo kitu. Also ilikuwa girlfriend. Alikuwa bibi, si girlfriend. No results found. Sorry. I'm sorry. Remember you made that you made me squat 9 times. Ajaje. Wewe jamali bwana, jamali bwana anaitwa Naliku. Hi. Si nikaachana tena na ndoa. Kasema acha nikuje huku streets. Tutoshana. Uangalie waribu ndoa za watu. Tutoshana. Not yet. Sindi likwambia? Utapata kifuta. Not yet. Sasa. I don't know what men rate. I love your thighs. Hapo kitu natafuta utapata. Ngumu. Sindi kwambia, sisi are just okay. We? Mapata nini? No results found. Tuna muna hema. Meaning kuna kitu mwona hema. Hakuna, I was like, ay, hii reaction ni gani manze? Which reaction is this? I'm alone, why? Even why it is on a mapata. Tafta baby baby mzuri. Wanaweza tulia. Ni ngumu kupata. Sasa hizi siwezi kuambia ati utapata. Ni ngumu kumpata. Ndio tena akamie mtu mwingine hapa. Nilisema uko TikTok. TikTokers ni washirati sana. Ai, mimi si mshirati jamani. Sina wivu. Ufai kuwa na tafuta tu bibi. Niangalia mpesa yangu tukiendelea. Siri tu ni bibi mzuri. Bibi bado ni ile bado ni young yani. Ati bado ni young. Naweza kaa young lakini. Yani si ati we ni young. The love is still young. No, 3 years. Oh. 3 years umekaa. Babako na mamako wamekaa umini ya. Sasa specific topic. Siwa doa ako. Yeah, kama walifika. Kama tukusema, ayo, ama hiki tume, ebu ni washie hiki. Sijukai mejifinya vibana. Kama usha set up at after 5 minutes yende off. Pana. Kuna maboyzi wamenishindanga kwa hige mwakono kora kama wewe na shuku. Pana. Body better off. Mwezima tukidogo ata iwake. Aki, naono kiyo na yoni. Ni contagious. Yangu ni njaa. Ni contagious. Mwono kiyo ni kayoni. Ambe kitu ni contagious. We have time, don't worry. Pana pana. Na pia ukipendu udelete ukiya. Hapa. Shuku sasa iko sawa. Ya iko sawa. Ama ni za ndani. Ama mlipita hapo utaki kusema. Hmm.
Kwa messages, the messages side. And your phone is trying to be smart. Funguke. Nume delete messages, mingi hadi simu ina hang. Sasa zile zina root. Kuna message delete. Sina pitianga simu yangu kila siku. Sasa hata juu ume delete. Anajua, hata kama anashikanga simu once in a while anajuanga tu. Atachukua tu. Kwanzi yako tuna trustiana. Mbona tushinde tukiangalia simu? Unashindia simu ya mwenzako. Mimi personally hata siangaliangi yake. Umeona vile iko. She's clean. Mpuko na message ya bosa hapa safe jana. Mpuko na safe jana. Go. Lakini you are not a crying baby, right? Mimi atabrekiwa duka za yeye. Nikupata when you find the perfect match. Bosi yako ni right mama boy. Bosi yangu na bosi yangu ni mwanaume. Mali nafanya kazi. Ndio hesitate kusema. Ni mwanaume. Hit and run. Kuja tuonge kidogo tu. Jamani. Hakuna tashida. Mbona unanishtua? Shtuka tu kabisa. Umesikia? Kuja tu kidogo. Tulia bro, tulia. Atukimbi siwezi kimbia na bibi. Umesikia akiniambia boss wake ni mwanaume ama mwanamke? Mwanamume. Mwanaume anaweza itana free tat na mtu. Kuja bado tu, kuja tu. Steke hata sasa. Soma na mimi. Good morning, sweetheart. Just ensure. Good morning, sweetheart. Just ensure you send me the whole shopping list. In case I don't make it, I will send you to go buy them. Say hi to my baby. Pone bwanako tulia tu ati. You'll be strong. Hi. Ati, it's okay, love. I love, I hope Mama Fua alikupigia. Si usisahau kumsort. Alisema those clothes were a lot. Uongeze kitu. Bwanaka kasema sasa wadho wa miozadu. Sasa nguo zetu za whole week. Hata si mingi. Plus we are only 3. Hata nitamwekea. Hati mtumie tawa ati okay. 20th May ati in case you get online, call me ASAP. Niko signature mall. I found the door locked. Utanipata same place. 26. Ndugo tulia tu. Kuja tu tuambie kitu bari. Mami kuja basia tu explainie pali tulikuwa. 26th of this month. Ukambia your boss, Aki, it's really cold here in Nax, unlike Nairobi. Alafu wame extend deadline na rudi 31st jioni. Hata 31st ni leo. Akakuambia, it's okay, love. Alafu tokens zimesha tisendi. Thanks. 31st. Leo. Leo umemwambia nini nitafuka huko a bit early ndio naenda kuchukua gari. Akasema akakwambia sawa safe jana. Sini boss yangu. Sema leta. Leo. Boss nani? Sini boss wangu wa kazi. Sina kuna mtoto hadi mama kwa. Ni nini wewe? Sawa acha kusoma. Love, sweetheart. Mnafuliana dingo. Bro umekuja kwenye redia family. Say hi to my baby. Who boss man?
ukipatikana unasema kweli bro, si ati unaendelea. Sa, boss ni good morning sweetheart, just ensure you send me the whole shopping list. Aye, boss nani. So ni boss anakutumia shopping list. Fine. Na mtoi na mama fua. Niko na mama fua kwa ofisi. Tunaongea kwa nini? Tunaongea na nani? Si mimi na wewe pekee tu kwa nyumba. Nyumba gani? Mimi tuandamane na wewe kwa nyumba. Are you nuts? Shida yako ni gani? Huyu boss ni nani? Sina jana kupenda. Chukua. Ati ananipenda. Napo amesema. Tulete simu. Tulete simu, unaficha nini? Leta. Nisalimie baby. Bonge bro, bonga ni nini? Huu boss ni nani? Ona bia. Mimi nimekuja kwa nyumba. Hakuna mali naenda na wewe. Tuna solve hapa hapa. Ona msee, sasa ni nini hizi ni kazi gani kazi? Boss ni nani? Boss ni nani? Su ongea ni nini? Boss ni nani? Mali unafanya kazi mnaita na boss wangu. Ni boss wangu. Unaona? Unaona kila kitu ni ufala. For 3 fucking years, 3 years. Tumekuwa na wewe for 3 years. Mimi nikaacha shule hadi karibu tukosane na mother. Juni nilipata mtoi, alafu unaniambia nini saa hizi? Boss umeniambia ni mwana, huyu ni Miriam. Nilikuaje na kupenda. Miriam. So mwanaume anaitwa Miriam. Unajua initially amesema ati oh anapika chakula poa. So you married me because of food. Zina kupenda, unaona? I'm stupid. We ni duanzi. We ni baby mama wako. Ama tu ndio bibi yako. Kwa namtoi. Na hii kukaa hapa 1 week unakaa saa ngapi na anakaa kwako saa ngapi? Anakujanga twice a week or something. Anarudi job. Na mimi na mimi job anafanya wapi? Mimi pala Nakuru. Nakuru unafanya job wapi? Sana Nakuru. Sana kana anafanya Nakuru. Nakuru unafanya job wapi? Bahati. Acha uongo bro. I don't think so. Kazi gani? Who is your colleague tumuulize saa hii? Who is your colleague? Hebu jua ukweli. Who is your colleague kwa kazi? Si anawajua, si lazima tuwapigie. Unajua nani? Najua nani? Unajua leo. Sinajua mabishti wangu. Sinajua tu mabishti wangu. Nikuulize, huyu baby mama mmekaa naye for how long? Mtoto wako ana miaka ngapi? Suonge. Subonge. Bo, unasema nini? Ongea, unasema? Naona nini? Nyumba gani? Mnaenda na nani? Ona, bro. Situasikizi wanzi to solve these issues. Hakuna mambo. Tuna solve hapa. Mbele ya nani? Hakuna jepungi mbele. Una nibebe ufala miaka 3 alafu unaniambia tunarudi kwa nyumba. Tunarudi kwa nyumba gani? Wataka niwaisikizi msoto. Miaka 3 tumekuwa pamoja. Tumekuwa pamoja, like, but all along you had a wife and a kid. Okay, okay. Uko na bibi. Sema ukweli. It's a long story. Tutaongea kwa mbibi. Long story. Nataka niko na all the time in the world. Nataka kusikia yo long story. Sai, sai. Ongea. Ama situkolu umstana. Situkolu tu umstana saa hizi. Situjuu unaenda wapi. Kindly nini? Bibu unanijua pia wewe. Sikujuu. Ungeniuliza 5 hours ago ningejuu. But saa hizi sikujuu. Miaka 3 nalibeba upala. Mimi nilimzalia mtoi. Ilibidi nimeacha shule because of the kid. Lazima ningemwangalia. Jua nilikuwa pia na ball. Na pia karibu tukosane na mathi. Su onge. Umekuwa bubu. Hauna maneno saizi. Kini tukungi kwa nyama. Sila zima tukungi mbele ya kamera. Hakuna mali nenda na wewe. Mimi acha nikuulize tu straightforward question. That is the best that I can offer as help. This is your baby mama, right? Ama ni nani? Yeah. Bro, acha na stories zetu. Acha sisi tunduka soft stories zetu. Acha na stories zetu. Hizi ni nini mambo yangu? Mimi ndio nakuuliza. You talk to me. Uniangalie. Mwanamke ni nani? Na mmejuana for how long? Tusiwe ni miaka ngapi? Mbona unanibeba ufala? Ama juna ka kind, I'm small and everything. Unadhani unaweza take advantage of me? Are you stupid? Suonge, guy. Suonge. Masawa, hizi ni vitu tunaweza kuongea. Si lazima tuongee hapa kwa barabara. Mimi nasema stick hapa pako niambie. Chukua na hiyo. Ah, usinishike. Stupid. Basi useme tu kweli.
Juu mimi sasa sitamwambia asikupige kama unadanganya. Bro, ni mambo gani? Uko na bibi mwingine in short. Na unaenda bibi kwake sasa. Bibi ni yeye. No, sasa sasa hizi anaenda job gani? Unakana na nimeona hapo unanibeba ufala. Je, si nimeona? Unakana kwa nini? Mbona unakana? Unanibeba mimi ufala. Unaniona aje? Usinikaribie brother. Kama kanjibu. Ona, sasa ndio kitu kwa nyumba. Kuna mali naenda na wewe. Uko na bibi au una? Kuna mali naenda na wewe. Bibi niko na yeye ni Miriam peke yake. Ani Miriam. Si unaona hata umekubetray. Sasa huyo ni bibi yako. Unaona? Nikienda kwa nyumba I'm taking my things na rudi. You cannot live forever, bro. Mami. Yora side chick. Kama unaniambia unakaga na yeye for 2 days a week. Na huu anakulipia mama fua. Aina itoka hapo. Ha? Kuna bisho. Baby, you cannot lie forever. Baby, kalikulize swali moja. Anakulipianga mama fua. Anakulipianga mama fua. Analipa wapi? Unaona hata sina nini. Bro, si anakaa maximum time amekaa kwako for a week ni ngapi? Ebu, si ushikile umtu atena mimi. Nini nimele? Atena tuna hii. Atena mimi. Suko na media. Nisi wanataka ni kuachie. Ni mwache ni kuachie. Wana babe? Miriam. Miriam. I hope you see this. I just hope you see this. Katie tuyo kitu ndugu.